Udangu, uchaguzi umekwisha. Kazi iliyobaki sasa, tunajiandaa kwa ligi 2025. Na 2025 tunashinda kwa sababu wapinzani wetu wamo humu. Ajenda zao ni mbili tu. Ni katiba na tume ya uchaguzi. Kule kwetu Bumbuli hawashibi katiba. Wala mama yangu ukimuuliza kuna tume ya uchaguzi anakuuliza mbwa yani ni nini? Shida yake maji. Shida yake watoto wasome. Shida yake afya anavipata tatizo nini? Kwa mimi nataka niwaambie wapinzani wale tuliowaalika humu na mmefanya vizuri kuwaalika hamshindi 2025. Bwana Mtume anasema ukimsifu mtu mwenyewe akiwepo ni sawasawa na kumtukana. Lakini kama mnataka mchague mtu lazima mumsifu ili watu wajue kwamba ana sifa. Kwa hata wale wanaopinga wakisema tukisema umeupiga mwingi, ninahau. Shemeji yangu na shemeji yangu bali ana tatizo na kuupiga mwingi. Na kuna mwingine alisema hapa kuupiga mwingi ni Kiswahili cha mjini. Sio Kiswahili cha mjini, ni nahau. Kuupiga mwingi maana yake ni mtu aliyefanya kazi nyingi na kubwa. Ni nahau. Mimi ndio mwenyekiti wa makatibu wakuu wasaidizi. Mimi mwenyekiti wao walinichagua jana. Tulimwambia Dr. Bashir, wewe uliwahi Magufuli, Dr. Bashir wakasema ni buludoza. Wewe kakuita jembe. Wenzako sasa wameamua kutomuita jembe, wamesema anaupiga mwingi. Tatizo nini? Ajenda hiyo imeisha sasa. Sisi moyo. Bali nataka niwaambie, nimemsikia mjumbe mmoja hapa kutoka Pemba Kusini anasema mkuu wa mkoa ameupiga mwingi kama Dr. Hussein Mwinyi. Haiwezekani. Wanaupiga mwingi ni wawili tu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Mkuu wa mkoa anaupiga mwingi, ana hela? Mkuu wa wilaya anaupiga mwingi, ana hela? Hata kuahidi kwenye kijiji mkuu wa wilaya kwamba nitaleta maji hawezi, anakuja kwa Mama Samia. Sasa nani kaupiga mwingi? Msichanganye mambo. Ninyi wengine wote ni majembe. Wanaupiga mwingi ni wawili tu katika nchi hizi zetu. Mama Mdeme, umesikia? Mama Mdeme, bosi wako Chongolo anayeupiga mwingi, unaweza kusema ni Chongolo, sio wewe. Wewe ni jembe. CCM oye! Kwa hiyo nimepewa dakika tano, lakini mama nisamehe, nataka niwaambie kila anayesimama hapa anasema tunakuhakikishia kwamba 2025 utapata kura nyingi. Sasa tuazimie leo katika yale maazimio tunayoyapitisha kwamba 2025 mgombea Samia na Chongolo. Usijali kanuni tumeandika sisi.